Kwa mara nyingine, karibu mwanafunzi wangu katika Swahili Study TV. Tuangazie dhana ya uwakifishaji. Kumbuka katika kipindi ambacho kilitangulia, tulizama zaidi katika kuangazia dhana ya herufi kubwa na herufi ndogo. Tuliangazia herufi nzito, tukaangalia herufi za mlazo, tukaangazia kikomo na herufi za nukta mkato na nukta pacha. Na katika kipindi hiki tutaangazia nukta pacha, kiulizo, alama ya hisi, mabano, kistari kirefu na kistari kifupi. Ningependa kukaribisha kwa mara nyingine tuzame zaidi katika kuangalia alama hizi za uwakilishaji ambazo kwa kiasi kikubwa huwa ni tatizo sugu kwa wanafunzi wa lugha. Tuangazie nukta pacha, ambao pia hujulikana kama nukta mbili au koloni. Tuangazie kwamba hutumika katika kutanguliza maelezo fulani. Alama hii hutumiwa kutanguliza maelezo fulani. Na nimekupa mfano hapo. Mfano wa kwanza, nilipomuona akisononeka, alafu alama ya nukta pacha pale, nilijua makubwa yamemfanyikia. Hapo najaribu kutenganisha kusema kwamba nukta mbili hapa inatumiwa kutanguliza maelezo fulani ambayo yanakamilishwa na kipande ambacho kinafuata. Kuna mfano wa pili hapo, nasema kwamba baada ya kugutuka usiku ule nilipokuwa nikiota, kuna alama ya koloni pale. Sikushangaa nilipopokea barua ya kusimamishwa kazi baada ya wiki moja. Hapo najaribu kuunganisha sehemu moja na sehemu ya pili nikitumia nukta pacha. Mfano wa tatu, baada ya jitihada na kushinda kikombe cha shirikisho, alafu koloni pale, waziri wa michezo aliamua kuwazawadi wachezaji wa timu ya Simba. Kumbuka wanafunzi, hapa ni mifano tu ambayo najaribu kukupa mifano. We mwenyewe unaweza tunga mifano kama uwezavyo na katika uwezo wako. Ningependa tuangazie pia kwamba nukta pacha hutumiwa kutanguliza orodha ya maneno. Wakati mwingi ukitaka kutanguliza orodha ya maneno unatumia nukta pacha pale. Nimeangazia baadhi ya mifano hapo, na mfano wa kwanza ambao nimeangazia ni kwamba tulipofika shuleni tulikuta walimu watatu wamewasili. Unaweka nukta pacha, kuna Bi Juma, Bwana Isa na Bi Bakisu, kama kuonyesha kwamba unatupa orodha. Mfano wa pili ambao nimeangazia ni kwamba shangazi amenunua matunda ya aina tatu. Alafu unaweka nukta pacha pale. Unatuonyesha ni matunda aina gani tatu unatutajia: maembe, mananasi, ndimu na kadhalika. Kumbuka tunaangazia kwamba nukta pacha inaweza tumiwa kutenganisha orodha ya maneno. Kuna mfano wa mwisho hapo ambao nimeuangazia. Gharama ya maisha imepanda kwa sababu ya baadhi ya masuala mahususi. Naweka alama ya nukta pacha pale. Unatuambia mbona unafikiria kwamba gharama ya maisha imepanda? Kwa sababu ya mfumo wa bei, kuna ushindani mkubwa katika soko za kimataifa na ukosefu wa usawa wa biashara baina ya nchi zilizoendelea na nchi zile ambazo zinaendelea. Tuangazie alama ya kiulizo. Alama hii hutumiwa katika kuulizia swali, na ni alama ambayo watu wengi wanaielewa na ni alama ambayo wanafunzi wengi wamekuwa wakipata kila mahali. Alama ya kiulizo hutumiwa kuulizia swali. Nimeangazia baadhi ya maswali ambayo unaweza ulizwa pale, ama ambayo yanatumia alama ile: mwalimu amefika shuleni, kwamba ni kuuliza, tunauliza je, mwalimu amefika shuleni. Na pia kuna mfano ambao ningependa tuangazie pale: wanafunzi watafungua shule siku gani. Ni kuulizia pale, ni alama ya kiulizo ambayo huwekwa mwisho wa sentensi ili kuonyesha kwamba tunaulizia jambo fulani. Mfano mwingine: rais atahutubia nchi saa ngapi, kwamba tutajaribu kuuliza kwamba rais mwenyewe atahutubia nchi saa ngapi. Ni kuuliza, tunauliza pale. Hivyo tunaweka ile alama pale ya kiulizo. Afrika ina mataifa mangapi?
Kwa ni mfano mzuri wa alama ile ya kiulizo pale. Ningependa basi moja kwa moja tuangazie alama ya hisi. Alama ya hisi, alama hii hutumiwa kuonyesha hisia za moyoni. Kwa mfano hisia za huzuni, za mshangao na kadhalika. Mfano hapa nimeangazia katika sentensi, ebu unasema ama unachosema ni kweli kabisa. Natumia ile alama ya ebu kuonyesha alama ya hisi. Kuna msisimko pale, kuna hisia ambazo zinajitokeza. Katika mfano wa pili nimeangazia mfano katika shule yetu imefuzu katika mechi za mchujo. Kwa maana nimetumia jina hoye kuonyesha kwamba ni alama ya hisi. Kuna mfano ambao pia tumeangazia hapo ambao unasema toka hapa mara moja. Toka hapa mara moja ni sentensi ambayo inatumia alama ya hisi kuonyesha kwamba tunaamrisha pale. Kuna sentensi, poleni jamani, nasikitika kwa lile lililowafanyikia ama lile mlilolipata, kuonyesha kwamba ni hisi, ni alama ya hisi. Wanafunzi, tuangazie alama ya mabano. Na alama hii pia hujulikana kama paradesi, ambayo huwakilishwa kwa mabano. Hutumiwa kuonyesha suala la ziada. Na tumeangazia mfano hapo, mzozo wa miaka ya 1949 hadi mwaka 1991 kati ya Urusi na mataifa mengine ilichangia nchi hiyo kupoteza maeneo yake ya kiuchumi na baadaye kuzorota. Hivyo kwamba alama ya mabano hutumiwa kuonyesha dhana ama masuala ya ziada. Kuna mfano hapo, walimu wengi wa lugha hawapendi kutumia vifaa mahususi wanapofundisha lugha. Alafu kuna ile alama ya mabano, vifaa vya ufundishaji huleta uhalisia darasani. Alafu unafunga mabano, jambo ambalo huchangia wanafunzi kutoimudu lugha muafaka. Nakwambia kwamba walimu wengi wapendi kutumia zile vifaa mahususi vya kufundisha lugha, na jambo hilo linachangia wanafunzi kutoimudu lugha. Hivyo kwamba kuna maneno ama baadhi ya vifungo ambavyo tumeiweka katika mabano ambayo ni ya ziada. Tuendeleze dhana ya mabano pale, kusema kwamba hutumiwa kuzingira nambari hasa katika orodha. Kwa mfano unavyoona hapo, andika moja unaizingira. Kwa mfano pia uzingira namba za Kirumi. Hutumiwa pia kutoa maelekezo kwa waigizaji na wasomaji hasa katika tamthilia. Na pia hutumiwa kuonyesha maneno si ya lazima katika usemi. Kwa mfano hapo tunaangazia sentensi ile kwamba nikipata kazi nzuri, kuna mabano pale, iwapo sina uhakika nitatembelea baadhi ya miji mikuu duniani. Kwamba sema iwapo sina uhakika ni majina ambayo si ya lazima, kuelewa kwamba sentensi ni kamili hata kama tutaondoa majina yale. Sema kwamba nikipata kazi nzuri nitatembelea baadhi ya miji mikuu duniani. Kuna mfano mwingine hapo ambao tunaangazia, majukumu mengi ya ndoa yamewachiwa mwanamke, na kuna mabano pale, jambo ambalo ni kauli tete, alafu bano linafungwa pale ama mwisho wa mabano, jambo ambalo limechangia ama limechangiwa na utandawazi na dhana ya haki sawa. Kwamba ukiondoa kifungu kile ambacho kimo katika mabano, sentensi yenyewe ina maana kuonyesha kwamba majukumu mengi ya ndoa yameachiwa wanawake, jambo ambalo limechangiwa na utandawazi na dhana ya kisawa za kijamii pale. Ningependa tuangazie kistari kirefu. Kistari kirefu hutumiwa kuonyesha mabadiliko ya ghafla. Na mwanafunzi hapa, kuna sentensi ambayo nimeweza kuangazia. Na kumbuka kwamba hii ni baadhi tu ya mifano ya sentensi ambayo nakupa. Kumbuka kwamba wewe mwenyewe pia unaweza tunga sentensi kujaribu kuonyesha matumizi ya alama hizi za wakifishaji. Nyinyi ni watu wangwana na wastaarabu sana, lakini mnafikiria kama kinda wadogo. Kuna kistari kirefu pale, poleni lakini haiko lengo langu kuwatusi, na kwamba
mwandishi anajaribu kuleta mabadiliko ya ghafla. Nyinyi ni watu wangwana na wastaarabu sana, lakini mnafikiria kama kinda wadogo. Poleni, lakini haiko lengo langu kwa tusi. Maisha ana isha mabadiliko ya ghafla. Kistari kirefu pia hutumiwa kuonyesha ni nani anayezungumza maneno fulani. Hutumiwa kuonyesha ni nani anayezungumza maneno fulani. Hapa tunaangazia mfano Umoja wa Afrika Mashariki utategemea bidii ya nchi wanachama, rais wa muungano wa Tanzania, kwamba ni mtu mahususi ama mtu fulani anazungumza. Na katika sentensi hiyo tupeana mfano kwamba Umoja wa Afrika Mashariki utategemea bidii ya nchi wanachama, rais wa muungano wa Tanzania. Kumaanisha hao ni maneno ambayo ameyasema. Kumbuka tutumia kisari kirefu kuonyesha baadhi ya maneno yalisemwa na nani. Angazia katika sentensi hiyo ambayo kusema kwamba wanafunzi wote wafike shuleni mapema siku ya mtihani wa mwigo, mwalimu mkuu anasema hapo. Hivyo natumia kisari kirefu kuonyesha kwamba maneno hayo yalizungumzwa na yule mwalimu mkuu. Kistari kirefu pia hutumiwa kuonyesha maelezo ya ziada. Hapa tunaangazia katika sentensi: nchi nyingi za Mashariki ya Kati ni wanachama wa muungano wa nchi zinazotoa mafuta duniani, zikiwemo Saudi Arabia, Kuwait, Dubai, Qatar na kadhalika. Hivyo kwamba tutumia kisari kirefu hapo kuonyesha kwamba ni maelezo zaidi. Nchi nyingi za Mashariki ya Kati ni wanachama wa muungano wa nchi zinazotoa mafuta. Alafu kisari kirefu kuonyesha kwamba tunatoa maelezo ya ziada kuhusu hizo nchi ambazo zinatoa mafuta katika Mashariki ya Kati. Kuna mfano mwingine hapo: mfumo wa usalishaji barani Afrika umekuwa chanzo kikubwa cha kutoendelea kwa mataifa mengi barani Afrika. Kwamba mfumo ama mifumo ambayo inatumiwa katika barani Afrika imechangia bara hili kutoendelea. Alafu kuna kistari kirefu kuonyesha kwamba mwandishi anasema labda ni wakati mwingine ya viongozi wa karne hii wanafaa kuzinduka na kusoma kutoka ama kutokana na historia. Hivyo mwandishi anatumia kistari kirefu pale kutupa maelezo zaidi pale. Ningependa tuangazie kistari kifupi. Sema kwamba kistari hiki hutumiwa kutenganisha silabi. Kumbuka silabi ni tamko, kwa hivyo kisari kifupi hutumiwa kutenganisha silabi. Chukua mfano jina lile tunasoma, ambacho ni kitenzi. Kwa hivyo katika kutenganisha silabi kuna tu ambayo na kuna na na kuna so na kuna ma. Hivyo tutatenganisha silabi katika kitenzi kile. Pia tunasema kwamba kistari kifupi hutumiwa kutenganisha maneno ambatano. Kwa mfano mwana saikolojia, kwamba ni majina mawili ambayo kistari kifupi kinatumiwa kuyatenganisha. Elimu viumbe, majina mawili ambayo yanatenganishwa na kistari kifupi. Kuna uraia pacha, ile wazungu wanasema dual citizenship, uraia pacha natumia kistari kifupi kutenganisha. Mwana harakati, mfano mzuri ambapo tunatumia kistari kifupi kutenganisha pale. Kistari kifupi pia hutumiwa katika tarakimu. Kwa mfano mwaka kati 1952 na mwaka 1991 pia hutumiwa kutenganisha ama kuonyesha mizizi. Kwa mfano eupe, pig, toto, ama mizizi kama pig. Ni mfano mzuri ambapo kistari kifupi hutumiwa. Alafu pia ni vizuri kutaja kwamba kistari hiki pia kifupi hutumiwa kutenganisha silabi, ili kuonyesha kwamba neno linaendelea katika mstari. Kumbuka kwamba wakati unavyoandika jina fulani ukawa kwamba hauna nafasi ya kuandika, unatumia kistari kifupi ili kuonyesha kwamba neno hilo unaliendeleza. Kwa mfano mwalimu mkuu anazungumza na kamati ya maendeleo ya shule ofisini mwake. Kwamba ushaandika mwalimu mkuu anazungumza na kama, hiyo kuonyesha kwamba ile kiambishi t mwisho hakina nafasi ya kutosha, unatumia kistari kifupi kuweza kuendeleza pale. Pia kistari kifupi hutumiwa kudumisha sauti, hasa neno linapotamkwa kwa kuvutwa, hasa
vihisishi. Au kwamba tunaona kwamba kizazi kifupi utumiwa kudumisha sauti, hivyo kwamba utaki kupoteza ile sauti, hivyo kwamba unatumia kistari kifupi pale. Na mwanafunzi nimeweza kuangazia baadhi ya mifano hapa kuonyesha kwamba tunadumisha sauti tukitumia kistari kifupi. Tuone kwamba wachezaji walishangilia ho yeah, hivyo kwamba ile ambazo zinafuatana tunatumia kistari kifupi ili tuweze kudumisha sauti pale. Kwa mfano kuna mfano mwingine lo masalale, na kwamba tunatenganisha silabi pale na wakati huo tunadumisha sauti kwa kutumia kistari kifupi. Basi mwanafunzi, kwa mara nyingine pia ningependa kukushukuru kwa muda wako, na pia ningekushauri kwamba kuna athana ambazo hatujaweza kuzikamilisha. Mfano ile thana ya wakifishaji kuhusu alama za mtajo, alama za mshazari ambazo tutaziangazia katika kipindi kijacho. Pia tutaangalia matumizi ya dukuduku, kinyota, mstari na litifaa. Asanteni sana kwa muda wenu. Katika kipindi kijacho tutazingatia alama hizo ambazo nimezitaja. Asanteni. Did you enjoy our videos? Hit subscribe to grow our community. Kindly click the bell for more notifications.